Asante. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, lakini wakati mahubiri alikuwa naendelea, Mheshimiwa Rais, nilikumbuka Bishop Solonka wakati aliongea mambo ya milima. Nikajua anaelewa milima ambayo ilikuwa mbele yako na mbele yetu kabla ya uchaguzi uliopita. Sababu hata Bishop mwenyewe akikumbuka iko siku aliongoza viongozi wengine wa kanisa kuja kuomba pale nyumbani kwako Karen. Na pia yeye na wale wachungaji wa kanisa walipata milima imewekwa njiani, lakini kwa maombi Mungu akalainisha yote, vile Biblia tulivyosomewa, the mountains became plains. And because of that faith, Your Excellency, Bishop vile alisema hata ile milima ilikuwa umewekewa, na tumewekewa milima ya system, milima ya deep state. Mwenyezi Mungu alilainisha yote ikawa plains, na tukaweza kuona mbele na kupata serikali ya Wakenya wote. Na ndio maana Rais, kila Jumapili unatuongoza kutembea kaunti za Kenya kusema asante kwanza kwa Mwenyezi Mungu na kwa Wakenya kwa kutujali na kutupea serikali. Na hii serikali, Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie uiongoze bila wasiwasi. Mheshimiwa Ndindi Nyoro amekuambia sisi ni wale tu. Sisi ni wale walioambiwa kuna system na deep state, na tukawanyorosha na wakazamia wakaenda. Na wale wanaitisha maandamano ni wale tu, sio wengine. Tofauti ni moja tu, Mheshimiwa Rais. Wale wanaitisha maandamano leo, tulisema walikuwa ni project ya watu wengine. Na nataka nikuambie hata leo, Mheshimiwa Rais, hii maandamano unasikia mtu akisema watu waandamane, sijui wafanye mkutano wapi leo, kesho kutwa wapi, si mpango yao. Kuna mwenye anapanga, kuna sponsor, na hiyo puppet iko na mwenye anaendesha hiyo puppet ya maendeleo, na tunamjua. Therefore, Your Excellency, we want to tell you to relax. Because when we said that there were puppets, there were projects of somebody else, we were right. And we are now vindicated. Because even these disruptive calls are sponsored. They are a project of somebody else, not the people you see on the road, in the stadiums, and in the streets. And I must thank all our MA leaders. Mmeona viongozi wetu kutoka mama wetu Mheshimiwa Agnes Pareo. And I want to confirm, Your Excellency, huyu mama mbunge wa hapa, Mama Pareo, huyu mama kwa bunge tunafanya kazi na yeye ni kama ni Wakenya kwanza huyu. Tunafanya kazi na yeye kabisa. Na anatusupport na anasupport serikali yako kwa bunge. Viongozi wote, Mheshimiwa Sunkuli wa chama chetu cha KANU ako hapa, na umesikia yale amesema. Hata gavana wetu wa Kajiado, gavana wa ODM, Mheshimiwa Lenku, gavana Lenku ako hapa, hajaenda maandamano yeye, amekuja kanisani kushukuru Mungu. Na gavana Lenku, asante, sababu wewe unaelewa wakati umechaguliwa, unachaguliwa utumikie watu, sio urudishe watu nyuma na mambo ya maendeleo. Lastly, Your Excellency, I want to reinforce what the Honorable Ndindi Nyoro has said. Wale wanaita watu maandamano, kisingizio wanatumia sahihi ni bill ambayo uliweka sahihi ikakuwa the IBC Amendment Act of 2022. Hiyo bill, the author, the architect, I can confirm to you, was none other than President Uhuru Kenyatta and his handshake partner, former Prime Minister Raila Odinga, ndio walitengeneza hiyo sheria. Kitu bunge la 13 limefanya, tulitoa kipengee moja peke yake ambayo ilikuwa imesema Parliamentary Service Commission iteue wanachama wa panel ya kufanya interviews commissioners 4. Mahakama Kuu ikatoa kauli ikasema hicho kipengee
ni kinyume cha katiba. It was an unconstitutional provision within the act. And all we did, Your Excellency, in this parliament was to amend that unconstitutionality in the IEBC bill that was authored under the handshake regime, passed under the handshake regime, and it was used to appoint the Cherera 4 commissioners. Nimesikia mwingine akisema ati William Ruto anataka kuteua commission ya IEBC peke yake. Wewe rais haukuwa bunge tukitengeneza hiyo sheria. I can confirm all members of parliament wa AZIMIO walikuwa bunge tukitengeneza hiyo sheria. Hakuna hata mmoja, and you can go to the Hansard, alipinga the amendment that you signed, Your Excellency. Therefore, if there is an act that is in place now, it is an act enacted by the Parliament of Kenya. Both chambers, the National Assembly and the Senate, and even in the Senate, not a single senator from the AZIMIO side opposed the amendments as they were. Because we were simply complying with the High Court decision that that provision was unconstitutional, because it was unfair to give one institution, the Parliamentary Service Commission, 4 panelists. Na tukachanganya, tukasema one panelist atoke kwa ile Parliamentary Political Parties Liaison Committee. Wengine anatoka kwa LSK. Mwingine Public Service Commission. Parliamentary Service Commission itoe wawili. The Interreligious Council ya dini zetu zote nao watoe watu wawili, na Law Society of Kenya itoe mtu mmoja. Na hiyo sheria sio William Ruto ameunda, iliundwa na wale wanaipinga saa hii. If it was right when you appointed the Cherera 4 with a law that was unconstitutional, we have rectified the unconstitutionality. What is your problem today? The same law being used to ensure that we have a commission that will conduct elections in this country in a free, fair manner without the shenanigans we saw in Bomas on August 15th. Na Mheshimiwa Rais, sababu mimi ni mtu wa kusema ukweli kama Rigiji, Deputy President, wacha nikuambie ukweli. The sponsor of these demonstrations, kitu anaogopa kabisa ni hiyo mambo ya Bomas August 15th isitokee hadharani, ijulikane yale maovu walikuwa wamepangia nchi yetu, kuchoma nchi yetu. And I want to encourage you, Excellency, wewe sio mtu wa kuuziwa uoga. Kama haukuuziwa wakati ulikuwa na pambana na deep state na system, wale wakatuambia wako na deep state, wako na system, na huko mbeleni walituambia hiyo deep state na system ndio huaibia uchaguzi. Now that you had the deep state, you had the system, ni nani alikuibia uchaguzi? Did you steal from yourself? Wacha kuchosha wa Kenya na maandamano. Allow Kenyans to focus on rebuilding the economy that you destroyed with the handshake under the handshake regime. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, taka tu nikuulize kwa heshima, wewe usijisumbue na hawa watu. Niliona juzi wakikasirikia Deputy President ati amesema atadeal na hao. Nikaona mwingine anatukana Deputy President Nairobi. Deputy President, nataka nikuambie hao hata sio rika yako, hao niachie mimi na Ndindi Nyoro peke yetu, tutamalizana na wao asubuhi na mapema. Na sababu nimesikia wakitisha ati ni lazima waingie Nairobi wafunge biashara ya mtu. Wewe kuja funga biashara, utajua wenye biashara ni akina nani. Wajaribu tu, wadhubutu, watajua. Kwa hayo nataka nimuulize governor atuendeshe hapo pengine. Asanteni watu wa Narok na Mungu awabariki. Asante sana rafiki yangu Ichungwa. Basi nitachukua nafasi